Ndugu zangu, mama zangu, kaka zangu, wazee wangu ambao tupo katika kituo chetu hichi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mlisema kuna wengine tunawafikia kupitia vyombo vya habari, basi na uwepo wao pia tumeuzingatia. Kwa mujibu wa mwaliko, nilitakiwa nizungumzie mambo gani yale? Nakumbuka imetajwa sababu zinazopelekea kuvunjika kwa ndoa. Sababu zinazopelekea kuvunjika ndoa. Hii ndio anwani ambayo imechaguliwa mazungumzo yetu yawe yanazungumza juu ya hili. Unaposema au unapozungumzia sababu zinazopelekea kuvunjika ndoa, maana yake unataka kutuambia sababu zinazopelekea wingi wa talaka. Ingawa ziko sababu zingine hatuna mamlaka nazo. Kwa mfano, ndoa inapotoweka kwa kufa mmoja wa wanandoa, hiyo ni sababu ambayo hatuna namna ya kumwelekeza mtu aiepuke. Lakini sababu za talaka zinaweza zikaepukika. Sasa waliochagua hii anwani ndio nyinyi. Tunataka kutaja sababu zinazopelekea kuvunjika ndoa, au kama ilivyotajwa neno kwa neno, kutokudumu ndoa. Tumewahi kushuhudia baadhi ya ndoa wamefunga ndoa watu kama leo, baada ya siku 3 ya 4 ndoa ile imeisha, kwa maana mume ametoa talaka kumpa mkewe. Sasa sababu nyingi hizi tunaziita midani, ziko katika uwanja wa maisha yetu ya kila siku, na ni chache zina uwasili, lakini nyingi ni zile ambazo zimo katika maisha yetu ya kila siku. Hata wewe ukijaribu kufuatilia kwa nini hawa wameachana, unaweza kujua sababu. Hawa kwa nini wameachana, kuna sababu. Hawa kwa nini kuna talaka, unaweza ukazijumisha. Ziko nyingi, lakini kuna ambazo hizo kila penye talaka 10, hizo zinaweza ikawa 8 au 7. Yani zinatokea sana. Tuanze na ndoa. Wengi wetu tumeoa na wengi wameolewa. Nini hivi maana ya ndoa? Wewe bwana mkishaoa, wewe maskhara hayo. Hapa siulizi, lakini kuna vyuma 4. Nini maana ya ndoa jamani? Nini maana ya ndoa? Kwa sababu ziko sababu nyingine za talaka au za kuvunjika ndoa zimewahi kutokea kutokana na mtu kuwa hajui maana ya kuoa. Nimewahi kuuliza katika moja ya vikao kama hivi, nikaambiwa ni makubaliano ya watu wawili. Maana yake hata Juma na Ali wakikubaliana itakuwa ndoa. Aisha na Fatima wakikubaliana itakuwa ndoa. Si watu wawili? Ala kulli, kwenye sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, ndoa ni makubaliano kati ya mwanamke na mwanamume, makubaliano ambayo yapo kisheria, na kwa makubaliano hayo unapatikana uhalali wa kila mmoja kuweza kutamatai kimwili na mwingine kwa mujibu wa sheria. Hii tunatoa, hakuna ndoa katika Uislamu za jinsia moja. Wanawake wawili hata wakikubaliana haiwi ndoa. Wanamume wawili hata wakikubaliana
haiwi ndoa. Mwanadamu na paka haiwi ndoa. Mwanadamu na mbwa haiwi ndoa, na kadhalika na kadhalika. Sasa tujalie ndoa imepita, ni sababu zipi zinazopelekea hizi ndoa kutodumu? Nasema ziko nyingi, lakini kama tungekuja kwa wakati tungezielezea angalau 10, 11 hivi. Ni swala za kuzieleza temani. Moja wapo ni hii, na ni sababu ambazo zinaweza kuepukika. Moja ya sababu za kufanya ndoa hazidumu ni kwamba hawa wanandoa, mke na mume, huwa hawajui lengo la kuoana kwao, lengo sahihi. Kwa nini mtu ameoa au kwa nini amekubali kuolewa? Kutoelewa lengo sahihi la ndoa huja ikawa ni sababu ya hii ndoa kutodumu. So mwingine hana mpango wa kuoa, panatokea mnasaba katika familia, wanakutana wana familia, wanamwambia wewe Juma, makamu hao hujaoa, hata mwenzako yule mlimaliza wote shule amekishaoa na ana watoto wawili, wewe unakuwa hujaoa bwana, unatutia aibu bwana. Wanamharas, wanamtafutia mchumba, kesho kutwa anaoa. Huyu hakuwa na mpango wa kuoa kabisa, na wala halikuwa. Wale kama wangeweza angalau wangemuhamasisha akajua faida ya ndoa na malengo ya ndoa ni haya, kwa nini usiwe nayo. Kwa hiyo anajikuta tu ashakuwa na mke, kitu ambacho hakikuwa katika raghba yake wala hakikuwa katika mipango yake. Amejikuta tu kama vile amenasa kwenye mtego fulani. Sasa akija gundua kwamba huku nilikupelekwa siko, hiyo ndoa inaondoka tu, hata kama hakuna sababu. Anaweza sababu akatengeza mwenyewe tu. Pengine tendo la kupokewa kwa bashasha likawanongwa, wewe nini bwana unanifuatafuata? Si mume na kupokea, kwenda zako hapa bwana. Lengo kubwa imeonekana kuwa kutojua sababu na lengo la kwa nini mtu anaoa au kwa nini anakubali kuolewa. Imeonekana kuwa ni sababu moja katika miongoni mwa sababu nyingi zinazopelekea ndoa kutodumu. Lakini anayeoa au anayekubali kuolewa akiwa anajua malengo ya ndoa katika Uislamu wake, malengo ya ndoa katika ngazi ya familia yake, malengo ya ndoa katika maisha yake, akiwa anajua, ndoa kama hii huwa inaenziwa, inalelewa vizuri, na mara nyingi biidhnillahi taala inakuwa ni ya kudumu. Sababu nyingine inayopelekea kutodumu ndoa ni kutoelewa wanandoa hawa, au mmoja wa hawa wanandoa haelewi haki za wanandoa. Anaoa lakini hajui haki zake zipi kwa mkewe ambazo anaweza kuzidai kwa mujibu wa sheria, na huyu mke pia hazijui haki zake kwa mumewe ni zipi ambazo anaweza kuzidai kwa mujibu wa sheria. Kwa hivyo kutojua hizi haki nayo huwa ni sababu ya kupelekea ndoa kutodumu. Kimsingi Allah tabaraka wa taala ameelezea uwepo wa haki kwa wanandoa. Mume ana haki zake juu ya mkewe, na mke pia ana haki juu ya mumewe. Allah anasema walahunna mithlu alladhi alayhinna bilma'ruf walirrijali alayhinna daraja. Walahunna, na wanazo hao wake. Walahunna, wanazo hao wake haki juu ya waume zao ambazo wanaweza kuzidai kwa mujibu wa sheria. Mithlu alladhi alayhinna, kama zile haki ambazo wanazo waume juu ya wake zao, bil ma'ruf, kwa mujibu wa sheria. Walirijali alayhinna daraja,
na wanaume au waume wana daraja, wana ziada ya haki kwa wake. Kama ungezihesabu 1 2 3 4 5, pengine ungekuta 7, au 1 2 3 4 5 6 7, pengine ungekuja 9. Na sababu za ziada ziko wazi. Ni muume ndiye ambaye huwa anatoka mguu mosi mguu pili kwenda bishahodi alipo mke, ili apose na hatimaye aoe. Na akishakubalika huyo mke, akija huku kwa muume, anakuwa ni mgeni. Mwenyeji wake, mkuu wake wa kaya, mkuu wake wa mtaa ni huyu muumewe. Kwa hivyo sababu za kuwa huyu ana haki zaidi ziko wazi, lakini ziko nyingine ambazo Allah tabaraka wa taala amezitaja, ikiwa ni pamoja na kwamba wao ndio wenye dhima ya kugharimia maisha ya wanandoa. Ndoa ikishathibiti, imefungika, imesihi, kuanzia pale huyu mke chakula chake cha kila siku, mavazi yake ya kila baada ya kipindi fulani, na makazi yake na malazi yake, vyote hivi vitagharimiwa na muume, na sio takrima bali ni wajibu. Sio takrima, isifikie siku jana ulifanya kaya, jana ulivyo hivi, ulikuja hivi, ulikuja mkondefu, sasa unaonekana umeshanenepa, unafanya. Hapana, ni haki yake. Anakula haki yake, anavaa haki yake, anakaa kwenye makazi, ni haki zake. Sio unamkirimu. Kumkirimu labda ufanye jingine, umpe pesa hizi kawape wazee huko watumie, hizi mpeleke shangazi ajiuguze, hiyo sana. Lakini ile kumlisha yeye akiwa mkeo sio takirima kwako, ni haki yake kwa mujibu wa sheria. Hata kama wewe lofa wa kutupwa na yule milionea anaitikisa, utajiri wake ni wake mwenyewe, na wewe ulofa wako ni wako mwenyewe. Pambana ili umlishe, umvike, umpe mahala pa kuishi. Kama ataamua kwa khiari yake, kwa ihsani yake, kwa utu wake, kukusaidia baadhi ya majukumu, basi huo ni utu wake. Lakini huwezi kutoka akakwambia mbona unaondoka bwana, hakuna hiki wa hiki, kwani una shida hela bwana? Sina shida, lakini zangu mwenyewe. Lakini wewe ukiwa muume una jukumu lako. Sasa hii kutojua haki za wanandoa, mke hajui haki zake, muume hajui haki zake, tumebaini kwamba ni moja katika vile ambavyo vimechangia sana kubomoa ndoa, zikawa hizo ndoa hazidumu. Sababu namba ngapi hiyo? Unaweza ukaipa namba 2 au ukasema ni ya pili. Sababu nyingine ni kukosea katika kuchagua huyo unayetaraji kumuoa au unayekubali kuwa muumeo. Swala la kukosea kuchagua nalo lina mchango mkubwa katika kufanya ndoa zisidumu. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameweka vivutio vinavyomfanya mtu ahamasike, kwa nini namuoa huyu na kwa nini nakubali kuolewa na huyu. Akiwa na papara mmoja wa wanandoa akaingia katika taasisi ya ndoa bila kuvizingatia hivyo, inawezekana kesho yake tu akabaini, kumbe iko hivi, ukajikuta hiyo ndoa nayo inaondoka mara moja. Kwa upande wa vivutio vya mwanamke, Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, tunkahul mar'atu li 4. Mwanamke huwa anaolewa kwa hivi vivutio 4. Hupatikana vyote au baadhi yake, lakini hivi unaweza kumwambia mtu, kwa nini umeoa yule? Akwambia ni kwa sababu hii. Kwa nini umevutika kumuoa fulani? Ni kwa sababu hii. Kwa nini? Hivi 4.
akataja uzuri wa sura na muonekano, akataja kuwa na ukoo uliostaarabika unaoeleweka, akataja vile vile mali, pengine mashaallah hali yake si mbaya, unaweza ukaondoka mambo yakaenda ukarudi akakwambia tu bwana, hapa una deni la 200,000, ulichokiacha kiliisha, nilitoa pesa zangu hizi kujilisha nikiwa mkeo na kuwalisha watoto. Lakini kubwa lao ni dini. Akataja walidiniha, na dini yake. Sasa kwenye dini akapigilia msumari wa kusisitiza na kung'ang'aniza, akasema fadhfar bidhati dini, mtafute kwa juhudi kubwa kabisa kupindukia, taribat yadaka. Na katika tamko jingine taribat yaminuk, mkono wako utabarikiwa. Wako wengine wanatafsiri kinyume chake, kama hutaangalia makini basi mkono wako utakuwa ni wa kupekua pekua chini tu, fakiri, unaokota kokoto si vitu gani. Tafsiri ni nyingi, lakini target hapa ni kwamba katika mambo mani, uzuri, umaarufu na umashuhuri wa ukoo, kuwa na mali ni vivutio vya mwanamke, lakini msisitizo mkubwa ni kwenye dini. Walidiniha. Asa kwenye dini watu hupotea, anaoa mwanamke hana dini. Ukimuuliza vipi, huyu unamjua lakini baba yake ni shekhi fulani, ina maana unamuoa mkweo, baba mkwe. Mtume sasa anasema ni dini yake, fadhfar bi dhati dini. Hajasema muoe binti wa mtu mwenye dhati dini, yeye mwenye binti ana dini, sio Muislamu tu, ana dini. Unaweza kuwa Muislamu lakini huna dini. Dini kama usajili tu, umejisajili mahala, umejisajili tu katika eneo, lakini huna chochote ambacho unaweza kueti. Sasa la msingi sio kuwa Muislamu, lakini la msingi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema fadhfar bidhati dini, mtafute kwa bidii zote mwenye dini. Oa binti mwenye dini, hata kama gongo linauzwa nyumbani mwao, na usimuoe binti wa shekhe kama muhuni, hata kama darsa inafanywa barazani kwao. Utataabika, na kama we una dini, siku 2-3 hiyo ndoa itakutokea puani. Bali maustazi wa pembeni hata wakimwaza sema, mimi kama shekhe, baba yangu shekhe, hao unawaona wote wamesomeshwa na baba, unataka kunambia nini? Unajipia gani? Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasisitiza fadhfar bidhati dini, mtafute kwa bidii zote mwenye dini. Sasa moja ya sababu zinazopelekea ndoa kuwa hazidumu, huwa wanandoa hawa wanakosea kuchagua, suul ikhtiyar, uchaguzi. Kwa sababu na kwa upande wa mwanamke tumeambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha atakum, atapokujieni, man, mtu ambaye tardaunahu, mnamridhia, khuluqan wa dina, tabia zake na dini yake iko vizuri, fazawijuhu, muozesheni mke. Kubali kuolewa na mwanamume wa aina hiyo, ana akhlaqi nzuri na ana dini nzuri. Sasa utakuta mtu anakuletea malalamiko, bwana mimi mume wangu ananitelekeza, anafanya hivi, ashaoa mke mwingine huko, mambo yote yanaishia huko, mimi hata kata kunijua, nikimwambia basi njoo tuyatengeneze maneno, anasamia anabii mtu bwana sitaki. Unataka kuniambia kitu gani? Unajipia gani wewe? Unajua nini? Hana akhlaqi na wala hana dini. Kwa hivyo ukijipeleka kichwa kuolewa, ukakubali kuolewa na mtu yoyote, hata kama hana akhlaq, hata kama hana dini,
ujue hiyo ndoa ni bando la simu la muda mfupi. Kifurushi hicho kitamalizika, inawezekana ndani ya wiki, kwa bahati yako ndani ya mwezi, iko bahati yako, nitegemea. Usishangae hiyo ndoa ikamalizika muda mfupi kwa sababu una mtu si mwenye dini. Wako wanawake udai talaka, mtu kapindwa na ngiri, kafanya operation, kaambia ukae miezi 6 utulie, usipande kitanda kikubwa. Mimi siwezi, miezi 6. Miezi 6 yote hiyo mimi siwezi. Nitakaaje? That din hawezi kusema maneno hayo. Lakini huyu Mbugira anasema hawezi kustahamili miezi 6 mpaka mishono ikae sawa, atakaa kushonoe kwa hiyo wake tu. That dini hafiki huko, mwenye akhlaqi na nini hafiki huko. Kwa hiyo hii tumeibaini katika kadhia nyingi ambazo zinatufikia akina sisi za matatizo ya uvunjikaji wa ndoa. Hili nalo la kutochagua vizuri, unamuuliza kabisa huyo mume anakufanyia visa kiasi hicho, mshakaa kikao na familia mkaweza kujasema yeye amesema hata kikao na mtu yote, hata kishekhe, hata kiustazi. Sasa huyo mshenzi, umeolewa na mshenzi, matokeo ndio hayo. Lazima bado umeolewa na mtu mshenzi, hana akhlaqi, au siku ulimuhamili alikuwa anamuona ana swali. Kusali sio dini. Kusali tu sio dini. Yaani sio dini kwa maadamu anaswali. Wako watu wanaswali na hawana akhlaqi njema, hawana tabia njema. Si wanawake, si wanamume. Mtu anaswali na mwalama mkubwa anao hapa, lakini huko nyumbani kwake anavyoendesha mchaka unaweza kustaghfiru. Sasa huyu Muislamu gani huyu? Asomogopa Mwenyezi Mungu. Kusali. Wengine usalia mazoea. Wengine usalia mazoea kama uraibu fulani vile. Lakini tuchoambiwa hapa, akikujieni ambaye mnamridhia. Angalia maneno, tardawnahu. Ili umridhie maana yake umemjadili nafsini mwako. Lakini mnakutana mahala tu, pengine mmekutana kwenye ijtimai mahala, mkazoana siku hiyo. Vipi? Jimbo hili liko wazi, haina shida. Ndio lugha yao. Jimbo liko wazi, maana yake hana mume. Sasa wewe ukija Dar es Salaam muone fulani yuko juu huyo, na huyu mwenyewe mume kama ana mke mwingine, inakuwa ndio juu kwa juu. Jitimai hazishi, naenda kwa jitimai, kumbe ndio anakwenda Samia huko. Muongo anakuwa muongo, si mwazi. Na kwa kuwa huyu ni mtu wa dini, anajua kweli pengine jitimai kweli, mpaka inakuja julikana miaka kadhaa. Lakini dhati dini kwa mwazi, mimi kwa nilivyo, wivu wangu, bwana kama ushaoa mke mwingine kaa na mkeo, mimi siwezi. Najua dini iko hivyo, lakini siwezi kujidhibiti, nitamchukia huyo mdada mwenzangu bure. Lakini mtu unaoa hajui huyo wala yule, sio lazima, lakini tatizo ndio lishatengezeka hapa. Iko siku wataumwa kule, itabidi upige kambi. Aina za uongo umemaliza, jitimai zote, hao waliokwenda wazee washarudi, wewe hujarudi. Inakuja julikana baadaye, wanakuja mwambia wenzake, anachachamaa. Tumebaini hili nalo linapelekea ndoa kutodumu. Nini? Kutoweza kuchagua vizuri. Kabla ya mke hata miaka 100, kabla ya kuolewa hata miaka 91, lakini hakikisha unamchagua mke kwa vigezo vya dini. Hakuna aliyesalimika 100%, lakini hakikisha umepembua. Utuambie kabisa, mimi nimejitahidi, binti mashaallah, muonekano wake nilivyoambiwa na kadha. Ikija tokea bahati mbaya huko, tatizo jingine. Lakini kwani ulivyoambiwa anaswali? Kusali kwa kweli hasali, lakini baba yake ndio shekhe wa kata pale. Wewe huoi baba yake, unamuoa huyu, na ndio akasema fadhfar bidhati dini. Kwani Safia binti Huyay mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam baba yake Muislamu? Abadan, Myahudi mshenzi, lakini mama Muislamu, na shida imeisha. Ndio maana wanaambia baadhi ya vijana, nyie wakati mwingine mnaoa baba wako zenu. Umemwona baba mashaallah, Mungu amruzuku ana lihya, anazitunza vizuri, zinakula kitana,
na meta, ukaona pale nimefika, nimepata, kumbe umepatikana. Na anakuwa mkali sana kweli, hashikiki kwa sababu ukitaka kumsomea hapa, hiyo nimesoma mimi. Si ndo ratiba hii hiyo, mimi nimeshasoma hiyo. Si baba tufikije za kwanza, mimi nimesoma mpaka ya 3. Baba alitusomesha hizo. Sasa unataka kumueleza nini? Kutoka haya utaona ndio kamroge. Kwa hiyo yako mengi, lakini hii nayo ina play part sana, kutochagua vizuri. Lakini iko nyingine, tuipe namba 4, mafungamano maovu kabla ya ndoa. Kuna watu akishafikiria kuwa anaposa sehemu fulani na ombi lake limekubalika, ila hakujafikia kuoa, watapelekana huko fukweni au kadha, na isiajabu ikawa wakaanza jambo ambalo wenye Kiswahili tunaita tendo la ndoa. Lenyewe tunaita Kiswahili tendo la ndoa. Likaanza hilo. Mtu ananafisa, lakini nitamuoa. Sawa, utamuoa. Hili jambo lina mchango 98% ya kuvunjika ndoa. Kitu gani kinatokea baada ya kuoana watu hawa? Wakishaoana tu, kama itadumu kuaminiana ni wiki hii moja, mke anajiuliza, huyu bwana mimi mweradhi alinitongoza, nimekataa katawe, hatimaye nikaingia kwenye mtego wake. Hivi tabia hii ndio mie wa mwisho au bado inaendelea? Kama mie wa mwisho, kwa lipi mpaka iwe mwisho? Iwe baada ya kuwa amenitongoza mimi ashanioa ndio basi hii tabia ya kutongoza imeisha? Kitu gani kinachofanya iwe imeisha? Huyu lazima bado anayo. Na hivi ndivyo hisia za mume. Binti yule mimi nilimtaka na hivi, hatimaye akanikubalia. Hivi jamani, ndio mie tu, hawakubali watu wengine? Kitu gani kinachomzuia asiwakubalia wengine? Kwani mimi nilimpa nini? Si nimeminya shingo kulia kushoto hivi mpaka akaingia mtu katika 18. Kwa hiyo ndoa inaendelea, lakini kila mmoja ana alama kadhaa za uhuni wa mwenzake. Anajua mume wangu, lakini tuweje kusema ashafunika. Hamuamini. Kwa nini hamuamini? Anamjua mgoni. Umejuaje? Tuliwahi kufanya. Na hivi ndivyo wanavyomtazama mume kumtazama mkewe. Wanaishi maskini na vilemba vyao na makoti yao na majoho yao na majuba yao, lakini muwe wana. Sasa kwenye hili kinaingia kitu kingine, unaweza ukakipa namba 5. Matumizi mabaya ya vifaa vya mawasiliano. Watu wa aina hii wakiwa katika ndoa, hata mke na mume wanakula, ikiita simu, naam, ndio, naam, anakwenda nje kusikiliza, kuongea. Mke ndio hivi na mume ndio hivi, asema tena wale watu wake wale. Kwa hiyo matumizi mabaya ya neema hizi za mawasiliano ya simu nayo yamechangia kwa kiwango kikubwa kuhakikisha kuwa ndoa hazidumu, na hasa pale ambapo mtu anapotumia simu kwa namna inayotilia mashaka. Uko na mumeo, uko na mkeo, inaita simu. Kwa nini msiweze kuongea pale mpaka unainuka tena unaenda masafat al-qasri, umbali wa kupunguza mtu swala akiwa safarini, ndio unaenda kuitikia huku, iwe mke iwe mume tayari. Hii inamsaidia sana aone kwamba
iko siku nitaiona tu hiyo. Matokeo yake ndio mtu anavizia ajue password yako. Na kwa nini asijue password yako? Simu ni kifaa cha mawasiliano, unaficha nini humo? Una wasiwasi anaweza kuichukua hii simu akaenda benki akachukua pesa zako? Hapana. Una mazagazaga humo utaki ayaone. Na yeye hivyo hivyo simu yake. Wewe simu yangu iache hapo. Ukiona hivyo ujue kwamba mna madubwasha humo, hataki yaonekane. Kwa kweli kwa uzoefu wa kusikiliza majanga ya wanandoa, tumeona pia matumizi mabaya yasiyokuwa ya heshima ya simu za mikononi, nayo yamechangia kuwa ndoa zisidumu. Na hasa wale watu wa kundi la nyuma ambao baada ya kuposana kwao walijiingiza katika mahusiano yaliyopelekea wasiaminiane hata baada ya ndoa. Tuko pamoja. Lakini pia miongoni mwa sababu, manake lengo kwa nini hazidumu, tutaeleza asbabu zinazopelekea zisidumu. Ukiziepuka hizi lazima itadumu mpaka mtafanana sura, hamna kuachana. Ndoa zitadumu mpaka itafikia mke na mume mtafanana na sura kwa kukaa muda mrefu. Sababu nyingine, tadakhulu asdiqa'u su, kuingilia kati maisha ya ndoa marafiki waovu. Wanaweza kuwa ni ndugu wa mume au marafiki wa mume, au wanaweza kuwa marafiki wa mke au ndugu wa mke. Swala la kujiingiza kati katika maisha yao ya ndoa, hili nalo limetengeneza ndoa nyingi kubomoka. Mke kama tulivyotanguliza ana haki zake kwa mujibu wa ndoa. Ikifikia mahala ameolewa, yuko kwa mume, lakini akitaka dagaa amuombe ifi yake, akitaka chochote kile amwambie ifi yake, akitaka hichi amwambie yule, kumnyang'anya nafasi yake hii. Na huwezi kufanya hivyo muambie ifi yako, ila huyo ifi naye ashajiingiza na anakuambia, kaka samahani, ifi tumekwenda, tumeoa, tumepata, lakini nataka nikwambie tu maneno ya kiutu uzima. Safari yako kaka bado ipo, hujafika safari yako. Ukimwachia senti huyu mwenzio, anabakisha kila siku shilingi 200 atia kwenye kibubu. 200 atia kwenye kibubu. Zinafikia hata 5,000, siku nyingine 10, akaja shangazi yake anampa. Sasa kuanzia sasa unaambia bwana, ukiwa na mahitaji utaombea ifi yako yule. Kwa hiyo tadakhul asdiqa'u su, kujiingiza marafiki waovu, aidha wanamuhusu mke au wanamuhusu mume. Hawa ni watu wana mchango mkubwa wa kuchonganisha. Wewe ifi, wewe shemeji, wekaa, umefika pale, umekaribishwa chai kama ipo, kunywa, nenda zako. Maisha yao ya kila siku waachie wenyewe. Kama kuna jambo baya kweli umeliona, mpe tahadhari mtu za kutosha, baada ya kuwa umekusanya ushahidi wa kweli unaoridhisha. Kwa hivyo swala la kujiingiza hili kwa kweli lina mchango mkubwa katika kufanya ndoa za wanandoa zisidumu. Niliwahi kumsikia mama mmoja anasema, na hii ni kuonesha matokeo ya kujiingiza kati. Anawasema watoto wake wanafanya ukorofi. Je, watoto mna visa kama ndugu wa mume? Wanaona neno hilo, mmekuwa na visa kama ndugu wa mume, kuonesha kwamba kule ndugu wa mume wanamcharukia sana, mpaka anawafananisha watoto wake na ndugu wa mumewe. Ndugu zangu, miongoni mwa asbabu zinazopelekea ndoa zisidumu ni mabadiliko ya ghafla. Tukisema mabadiliko ya ghafla,
Inawezekana kabisa huyu mama ana dini vizuri, mstaarabu, ana mategemeo makubwa ya dini, 5 salawatu, qiyamul layli, kila kitu, lakini kampata mume Muislamu wa kawaida, swala yake ya mbinde mpaka asukumwe na hivi. Na kinyume chake mume 5 salawat, amemuoa mke hana mambo hayo, lakini anataka baina ashiyatin wa dhuhaha, mke huyu abadilike mara moja, awe kama anavyotarajia yeye, au mume abadilike mara moja kama anavyotarajia yeye. Mume wenyewe alimkuta mvaaji jinzi. Unajua jinzi inaweza kuvaliwa hata wiki haijafuliwa na wala hachekwi mtu na hata ukifua hakuna ulazima kuonyesha pasi. Abdul Qawi, jinzi unakaa nayo siku ngapi bila kufua? Hata wiki, si ndio? Sasa kamkuta, lakini yeye shauku yake mumewe awe mashallah, piga kanzu nzuri, nusu saq, nusu ya ugoko, kilemba kizuri, ndio matarajio yake. Utafika dada yangu huko, lakini sio ghafla namna hiyo. Jitahidi kwanza mpaka azoee angalau kuvaa msuri, azoee angalau kuvaa kanzu ya kawaida. Sio tu siku kama leo baada ya kuoa kesho yake wa ala aljinzi salam, age jinzi aanze kuvaa kilemba kwa siku moja, haiwezekani. Na umemkuta huku mvaaji dera na kaushungi kake kadera, lakini matarajio yako mashaallah awe mwanamke anavaa majuba vizuri, anavaa mabaibui vizuri, akiona mahala pana vurumai na nikabu anaweka vizuri, ndio matarajio. Sasa haiwezekani kutoka dela au sketi au gauni hivi kuja huko. Kuwa mvumilivu, mlee mfike hapo. Na inawezekana mnajuana mtaani, wewe ulikuwa mkorofi na yeye mkorofi, wewe ulienda mahala ukakuta mawaidha akakukolea kisawasawa, ukaona upuzi yale maisha ya nyuma, huyu unakuja kumvamia. Unasikia adhana hiyo? Tia udhu twende hapa. Kwanza uniambie bwana, ule uhuni umeshaacha na wewe acha. Tuanze kufungua ukurasa mpya. Tupelekane kidogo dogo. Mbona umenibadilikia imekwaje? Tumetoka kwenye ziara huko. Sheikh amesema maneno makali, mtu kama haswali bwana hata akila anatoka usaha. Sasa bwana tafadhali, jitahidi kwanza ujue bwana nimerudi na sura mpya na mabadiliko mapya. Kuanzia sasa bwana, kama tumeteleza, kama kadha. Kwa hiyo tumegundua wengine kule kutaka mabadiliko ya ghafla, abadilike mwenza wake, aidha mkewe au mume, awe vizuri 100%, hakubali kwenda naye pole pole, nako huku kumechangia baadhi. Nakumbuka moja ya matukio, kwani mama wewe unaona tabu gani kuvaa gauni? La, sio mimi ninataka kunavaa gauni, nishamkubalia, ndio Baraka anambia mimi nakutaka kile uvae nguo za staha, ninavaa madela ya heshima na mashungi makubwa mpaka yanaburuza, lakini anambia uvae na niqab. Unamuona yule kuja pale, yule mjomba wangu yule. Sasa mjomba wako anakuhusu nini? Yaani alikuja mjomba mume akamkuta hana niqab. Sasa anaona bado yuko utupu. Mshike. Kwa hiyo kama hivyo mimi basi ndio wenyewe, kwa hivyo basi siwezi. Sasa kwa hiyo tumegundua hii kasi ya mabadiliko ya ghafla bila maandalizi. Inanikumbusha kauli ya Allah, yule sahabi jalil aliyomcharaza upanga mtu ambaye aliotamka shahada katika uwanja wa mapambano. Kesi ilipofika kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, imekuwaje nyinyi leo si ametamka shahada? Sema alitamka, lakini shahada yenyewe katamka baada ya kuona upanga unataka kuelekea kichwani mwake. Kwa hiyo ametamka shahada ya kinafiki hivi, sio ya ukweli. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimuuliza yule, ashaqaqta qalbahu, hivyo wewe umeupasua moyo wake ukajua kwamba shahada hii ya kinafiki? Hapana. Aya ikashuka ikaeleza mambo mengi, wala taqulu liman alqa ilaykum salama lasta mu'mina, mpaka mahali penye ushahidi akawaambia masahaba wale,
kadhalika kuntum min qablu. Hivi inaanza shahada alafu matendo mpaka mtu anaiva, na nyie kina Abubakari, na nyie kina Umar, na nyie kina Uthman, lakini Khalid ndio mlikuwa hivyo. Hakuna mtu alianza na spidi ya 120. Alianza speed meter ilinuka polepole kutoka 0 ikasoma 1 au ikasoma 10, 20 mpaka juu. Kwa hivyo wakati mwingine huwa zile kasi zile za jazba kupita mwelekeo zinatudhuru, ikiwa ni pamoja na nini? Ruhusa. Hukusikia baba yako alivyokuambia siku ile? Ni kweli tunatumia lugha ya kimalezi. We fulani kuanzia sasa uko chini ya mumeo. Hata ukisikia nimeumwa usije mpaka uombe ruhusa kwa mumeo. Hata ukisikia nimekufa usije mpaka usikie ruhusa upate kwa mumeo. Akikwambia usije, watakuwakilisha wewe. Sasa ash-shari'atul islamiyya marina, sheria za Kiislamu ni nyumbufu. Hiyo ni haki yako, lakini dini msingi wake ni mapenzi ya dhati. Hivi ni mapenzi gani mtu baba yake mzazi awe anaumwa, ukiuliza kwamba unaweza kumzuia, lakini ukaona ngoja nimzuie usiende? Bwana amekufa shangazi yako baba moja, usiende. Ukiuliza baba toka ananikabidhi wewe alisema hivyo, haiwezekani. Yani ni haki yako kuzuia, kwa lazima uitumie hiyo haki. Mruhusu, mwambie nenda, lakini kama unavyojua nyumba yetu hii kwa watu wadogo hawezi kudhibiti, rudi mapema. Sasa hii tabia ya kuwa king'ang'anizi katika sheria nayo ni shida. Tumewahi kusikia hizo kesi, mtu vipi kwani bana kama hivyo basi mimi kwetu uko naonekana mshenzi, hata baadhi ya mambo sitaarifiwi. Wanakufa watu wanazikwa siambiwi, manake alikufa baba mdogo sikupewa ruhusa, alikufa bibi sikupewa ruhusa, alikufa mtoto wa mjomba sikupewa ruhusa. Wameweka X, huyu msimwambie bwana mke wa watu huyo, yatumikaga lugha hiyo. Huku nimwambia huyu usimwambie bwana mke wa watu huyo, lugha yake ya kejeli ile. Sasa siambiwi kabisa, na mimi najua kuna maisha baada ya ndoa. Sio lazima uniache, hata ukifa bado nitakuwa mkeo. Tutazikwa wote kaburini, mimi nitakuwepo. Nakimbilia wapi? Wakati wewe ulikuwa umenijengea ukuta mgumu kati yangu na watu wa familia yangu. Kwa hivyo eneo hili nalo la kuwa na papara ya kuwa na changing ya ghafla limechangia kutodumu ndoa. Wengine hiyo kasi ya kumburuza kihivyo, yalla kafa mjomba asienda, bwana wewe yule nikuta na ndugu kwa ndugu zangu, niachilie mbali. Tunaorodhesha tu yale matukio ambayo ndio yanayotufikia katika meza zetu, ndio simu za kila siku, ndio uhalisia wa mambo wa kila siku. Lakini pia uongo, sio ule wa kusuluhisha, uongo wa kumuongopea mke unayetaraji kumuoa au mwanamume anayetaraji kukuoa. Uongo usitumike hata kidogo. Kama kanzu yako imechanika, nenda nayo hiyo. Ajue kwamba na mtu mkiwa kiasi hiki. Mimi ndio kuazima kofia mjukuu wangu mmoja, babu nakwenda kuoa kofia, nimekwenda kumnyang'anya. Kabla haja watu wa pwani tabia kwa siku 7 zile. Nimeona huyu mjinga huyu, tena nikamwambia kabisa, wewe ungetaka kofia ungenunua. Mimi nimekustahi sana kwa tunaenda wote kule kuoa, umebanangika mno kukosa kofia. Lakini siku ya pili uirudishe. Yeye ikamnogea, na bahati nzuri atale mume akamwambia imekupendeza mume wangu. Sasa ikawa ana mpango aendelee kuwa nayo. Mimi nikaona huyu nikimwachia huyu, iko siku mbele huko mkewe atazoea ni kofia ya mumewe, lakini nimempa babu mzee bane, nimempa kanifadhili kofia. Sasa siku nikalianzisha nikaenda. Ilikuwa siku ya 3 kama hivi. Nimekwenda kuwaona, babu yuko wapi? Yuko bwana. Bwana nifuata kofia yangu mbele ya huyo mkewe. Na nikamwambia nimefuata hivi ili usije ukamuongopea huyu kwamba hii kofia yako.
lakini nimemwazima babu. Yangu nilikuazima siku ya ndoa huko nayo. Tatizo liko wapi ukiwaongopea hawa? Wanajenga fikra ya aina fulani ya maisha, kwa sababu mtu akiolewa ana hiari. Mimi niko tayari kuishi maisha haya ya kulima, kupalilia. Niko tayari kuishi maisha haya, nitakuwa nakaa dukani nafanya biashara. Yuko tayari mwingine aishi tu anakula na nini, pengine hata kupikiwa anapikiwa. Sasa kwa kadiri ya yale matumaini uliompa ndio amekubali. Alikukubali wewe kwa sababu hii. Umwambia kuna mtu akumsaidia kazi, pengine ana matatizo ya pingili za mgongo, kwambia hiyo sio wasiwasi. Mtu akufulia yupo, wa kupiga deki nyumba yetu yupo. Utamuelekeza tu, tia chumvi hivi yupo. Hilo. Sasa kumbe muongo akija gundua bado ana hamu ya kukaa, atarudi hata kama baada ya wiki, kwa sababu ulimuongopea. Kuwa muwazi, fi sarahati raha. Katika kuwa muwazi kuna raha zake. Mwambie, bwana wewe, mimi ndio hivi, maisha yangu ya kawaida kama ndege, mimi sina akiba. Kila ukicha naruka naenda tafuta ninachokipata, na mara nyingine ninaweza kutaka kitu sikipate, nikapata nisichokitaka. Kama umenikubali ni kwa msingi huo, huku nikubali kwa huo. La, una kweli hizo pesa si vibaya, lakini tumebaini wengine huwa anawasema alinifanya mjinga muda mrefu sana. Kila siku nikimuuliza iko wapi hizo gari, akanambia zimekamatwa mpaka wana manga. Mimi najua mume wangu ana magari, kumbe muongo bwana. Naombe na manga huko toka Uhai wakiwa Jomo Kenyatta mpaka leo hazijafunguliwa gari hizo, zimebeba kitu gani? Sasa siku ambapo anajua kwamba ulimfanya mjinga, anaona wewe si mtu wa maana hata kidogo. Kwa hiyo utakuta hii nayo huwa inatengeneza sababu ya kufanya ndoa zisidumu. Lakini pia sababu nyingine tunaita al-ihtiramu al-mutabadala. Wanandoa wanatakiwa wawe na kuheshimiana. Sio mmoja anamheshimu mwingine mtwana, na yule bwana mkubwa kazi yake kuheshimiwa tu. Lazima katika maisha ya ndoa lazima kuwe na ihtiram al-mutabadala. Kuheshimiana, kuna kwamba mume anampenda mkewe kwa dhati na anamheshimu kwa uoja na kike wake, na mke hivyo anampenda mumewe kwa dhati na anamheshimu. Ikijabainika kwamba huyu mmoja tu ndio anayetarajia kuheshimiwa na huyu mwingine anatendewa miamala kama kijakazi fulani, mwanamke akibaini hivyo au akibaini hivyo mume kwamba anadharulika, hana thamani yoyote, utu kwa mali, ndoa ya aina hiyo haidumu, itavunjika, itadamirika. Kwa hiyo lazima wanandoa ili waweze kuvumiliana shida, raha, tabu, panda shuka, lazima kuwe na kuheshimiana kwa pande zote mbili, mume na pia mke. Kupendana kwa pande zote mbili, mume na mke. Lakini pia miongoni mwa sababu zinazopelekea ndoa kuvunjika haraka, kutodumu, tuna neno gumu kidogo kwenye Kiarabu, wacha tutafute Kiswahili. Ni kujiweka mtu aidha mke au mume kwenye mazingira ya kuchujuka mapenzi. Kuna vitu vinachujua mapenzi, viko vitu vinachujua mapenzi, na kwa karne hii ni vingi sana. Mume au mke mwenye tabia ya kutumia kusachi wakati anaishi na mumewe, hapa yuko na mumewe au na mkewe, ana tabia ya kusachi, mara kaona hii, mara kaona hichi,
hapa karibu yake haoni kama kuna kitu cha maana kabisa. Anakuja zoea vile vipicha picha vile, wale masela wanaojianika katika mtandao, anajaribu kuwazoea mpaka anafikia kuona huyu asione ninachotazama. Mara si mna kitu gani, si nini. Mtandaoni unajua ni jalala, mna uchafu wa kila aina. Sasa tabia ya i'rab inavyotakikana, madam we bwana amerudi katika mizunguko yake, yuko nyumbani na mkewe, yuko karibu naye, kwa kweli akili zake zote afanye setting zielekee hapo. Kwani inakatazwa wewe ukakaa jikoni kama ndio mko free kiasi hicho, yeye anapika na ukakaa hapa karibu? Hata kama unapumzika, pumzika, mnaongeleshana wawili yenu, labda iwe majiko ya nyumba za kupanga, haiko na wanawake nzio 5 6, uwezi. Lakini jiko nyumbani kwake iko peke yake, hakuna sababu yeye iko peke yake hapa na wewe uko barazani peke yako huko unaangalia TV. Njoo keti hapa. Kwa vijijini kaka zetu na baba zetu wakifanya hivyo, wanasema ilikuwa mama akikuna nazi, kuna ule ukoko ule, mnauitaje nyinyi? Wewe unjui nazi, wanauita panza, anamtolea anampa, anakula ile pale pale, shuti raha pale pale jikoni. Siji tumeelewana mko yenu. Sasa ikitokea hii imestick katika akili zenu, kila mmoja akiwa nje ya mazingira haya anatamani atarudi saa ngapi. Lakini ukizoea kuangalia wahuni wanojianika mtandaoni, yeye yuko pale na wewe ndio unaangalia, hata akiwa tayari tukalale basi zima hiyo ndani kwanza tukalale. Sasa nataka kuangalia kuna kipindi maalum leo saa 6, kipindi maalum maskini ya Mungu anaenda lala na upande wake mmoja wa kanga kule, wewe unasikilizia ashalala bana basi mpaka baadaye unaona kama sawa na mto, sawa na foronya ya mto, sawa na yani Waarabu wengine wanaita alburuda aljinsia, yani mtu hana hisia zozote, kamzoea sana kupita kiasi. Inavyotakiwa mke na mume wasizoeane mpaka ikawa kuna mmoja kapauka kachijuka. Kila mtu ajitahidi kufanya kukuruka kara zake, awe ana mvuto kwa mwenziwe. Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, kuna wakati mwingine alikuwa anavaa vizuri mpaka watu wanamshangaa, kuna jambo gani bwana wewe leo, mbona umekula pamba kali hivyo? Anasema Mwenyezi Mungu amesema wake zetu pia wana haki ya kwetu kama sisi, kama ambavyo mimi napenda kumuona mke wangu akiwa vizuri, amependeza katika macho yangu, na mimi pia nataka anione machoni mwake nimependeza niko hivi. Lakini unajitupa unakuwa vibaya, pengine hata kama mmekwenda mahala pana jambo wala msiba ukwenda na nini, anaogopa kusema mume wangu yule pale. Mara nyingi ananyosha mkono wote, ili inawezekana hichi kidole kika pointi kwenye mtu anayetizamika. Hapo anasema yule pale alovaa shati jekundu, ndio yule, kumbe hata sio yule wake, hatizamiki. Sasa hii kinachangia. Sasa naona ikiwa huyu mimi tunaweza kukata wiki, atuulizane, watusemezane, atucheki wala nini. Kwani nikimkosa huyu kuna tatizo gani? Yaani maana kama vile unauguliwa na mgonjwa amekaa miaka 3 kwa ICU. Si unaona bora angekufa tu. Uhai gani ule? Hamuongei, umuulize hali gani, anakuharibia nauli zako tuko na Mruganzira. Sasa inafikia mahala wanandoa wanajishughulisha na mambo mengine mpaka wao wenyewe wanakuwa hakuna mtu anamtaka mwenziwe. Huyu ni mwanamume kikweli kweli, lakini huyu hamtaki. Na huyu ni mwanamke kikweli kweli, lakini huyu hamtaki. Ukimwendea mimi kama si wale watoto, shida ichangu saizi. Maana sasa anakaa kinachomweka ni watoto tu. Au kama sikuwa bi mkubwa anaumwa na napata nauli ya kwenda kumjulia hali,
nishalianzisha hiyo. Tunachotaka sisi hawa wanandoa, hata kama wana umri mkubwa, bado hivyo hivyo ukubwa bado wawe wanapendana. Hivyo hivyo ukubwa hivyo hivyo sipana mkononi, lakini bado wawe wanapendana, kwa sababu ndio ndoa. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, amejaalia mawadda na rahma, mambo matatu: sakan, utulivu wa nafsi kwenye maisha ya wanandoa, na mawadda na rahma. Nimesema haya mambo yako mengi. Kwa nini ndoa hazidumu? Nimalizie ili nitoe fursa ya maswali. Jambo jingine ambalo nalo ni kubwa linapelekea ndoa zisidumu ni namna isiyokuwa sahihi ya kuielekea migogoro ya ndoa. Tunaielekea migogoro ya ndoa kwa namna isiyokuwa sahihi. Matokeo yake sasa, badala ya kutengeneza, huwa tunafanya nini? Tunaharibu. Uislamu unatazamia na wala haushangai wanandoa hawa waliokuwa wakikumbatiana, wakipigana mabusu, wakifurahiana. Uislamu haushangai ikitokea siku kuna tatizo limetokea, na ndio maana ukaweka njia. Migogoro ya ndoa ima huwa mkosaji ni mume mkorofi, au aweza akawa mkorofi ni mke. Ikitokea mkorofi kuwa ni mke, Allah tabaraka wa taala amempa mume utaratibu wa kukabiliana na ukorofi wa mkewe. Ikiwa kweli mkorofi ni nani? Ni mke. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla asema, ikitokezea hali kama hiyo, cha kufanya ni nini? Na unafanya hichi bila kumwambia hata mpangaji mwenzio, bwana leo mimi na mke wangu kuna kadha na kadha. Hakuna haja. Ni wewe na yeye. Kitu cha kwanza tulichoambiwa na Allah ni kumweka kitako mtu mkewe katika mazingira ya utulivu bila ya jazba, akamuonya, akampa nasaha, akamueleza ubaya wa alichokifanya, akamueleza matokeo mabaya ya alichokifanya endapo hatajirekebisha. Fa'idhuhunna, wapeni mawaidha, waonyeni. Na hii fa'idhuhunna haikuwekewa limit. Unaweza ukamwaidhi wiki nzima, mwezi mzima. Unaangalia, je, ataonyeka? Hakuonyeka, chukua hatua nyingine. Wahjuruhunna fil madaji, kuna hatua pia ya kufanya nini? Ya kuwahama. Kama una chumba chenye vitanda viwili, basi kila mtu na chake. Na kwenye hili kuna zoezi gumu linafanyika. Sheria inakutazameni nyinyi wawili mliojitia hamshikiki. Kweli hamtakani nyie? Huyu analala kitanda kile na wewe hapa, na hali ya hewa ushaiona hiyo. Mimaji inashuka mtindo mmoja. Utakuwa jasiri mpaka as-salatu khairu minan naum na msikitini, au utakwenda kumnong'oneza? Kama shujaa, basi fanya hivyo. Tumia muda mrefu ili huyu mwanamke aone, huyu bwana hana hata mpango na mie, hata kuniuliza hataki. Kweli nimepoteza thamani yangu. Kama fitna yenyewe ni ndogo, anaweza akajirudi.
Lakini ikiwa haikutosha, na kama nilivyosema hizi hatua zinaweza kuchukua muda, inategemea ugumu wa jambo lenyewe, wiki hata mwezi, inafikia mahala kumchapa. Imetumika neno dharbu, wengine hawapigi, wanakongota kama anaua nyoka black mamba. Jamaa nakufa huko, hapana. Wadhribuhunna ameitafsiri Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kusema darban ghaira mubarrih, ni pigo lisiloweza kuumiza. Hapaumuki pakatuna, wala hapavii damu, wala hapachaniki. Anajisikia tu mtu kachapwa, anajisikia tu mtu amedharaulika, kwa sababu matumizi ya shavu hili kabla ugomvi, anajua wewe ili shavu ulikuwa unalitumiaje, alikuwa anajua. Hata boribo maskhara, si ndio jamani, watu wazima? Shavu hili anajua lilikuwa linatumiwaje kabla ya yeye kufanya ukorofi. Sasa leo ananibakua namna hii, ama kweli nimepoteza thamani. Lakini kitendo cha kumpiga mpaka akaumia, akatoa damu, akavia damu, akachanika, hii ni jinai. Hata wewe kaka ukiitwa kuja kusuluhisha, kwa suluhu ipo, lakini kwanza twende kituo cha polisi ukashikishwa adabu na masela wenzio. Lakini sasa wanawake wapumbavu huwa hawafanyi hivyo, anaogopa nitaachwa, yuko tayari kuchana chanwa. Wewe mtu anapigwa na mume, anashona nyuzi hata 3, 4, 5 kama ajali ya gari, kumbe kapigwa na mume tena nyumbani mwake. Hakuna katika Uislamu upumbavu kama huo. Kwani ukiachwa, nani ashapita kwenye vitalu vya makaburi walipozikwa watu, akakuta kaburi limekaa vingine, alipoulizwa akamwambia hili kaburi la mjane fulani, mpaka unaogopa ujane kiasi hicho? Hakuna. Hizo ni jinai, jinai kabisa hizo. Mtu anahenyeshwa Segerea pamojanika, aba kuliwa hivi mtu na nchi ya kanga una nini, ndio alokusudia Mwenyezi Mungu. Sasa hizi 3 hatua hizi 3, mawaidha, kumhama katika malazi, kitanda chake kila mtu na kama kimoja, huyu huku na huyu kule, kama mzungu wangapi yule, yote imepita, hayakubadili ukorofi wa huyu mama kama yeye ndio mkorofi. Tunakwenda kwenye hatua nyingine. Hatua nyingine tuliambiwa na Mwenyezi Mungu, fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha. Tunatafuta muamuzi mwenye busara na uchungu wa ndoa, upande wa mume kama mmoja wawili, na upande wa mke mmoja au wawili. Jama tumeitana au nimewaita wazazi wangu, mke wangu kidogo kuna hili hatuko sawa, nimejaribu kumwaidhi, nimechukua muda mrefu haikuzaa matunda, nimejaribu hata kukaa naye mbali kimapenzi haikusaidia, nimejaribu hata kumpiga hivi hakujali, ndio kwanza kama anamzidishia. Kwa hivyo nimekuja katika mikono yenu kama Qur'ani inavyotaka. Kwa maelekezo ya Allah anasema waamuzi hawa kama nia yao ni kusuluhisha jambo litaka sawa, yurida islahan, waamuzi hawa kama watataka kuyatengeneza mambo yakae sawa, yuwafiqillahu bainahuma, Allah atawawafikisha. Lakini wewe unagombana, unakosana na mkeo, unaenda mpa taarifa kaka wa mkeo, mtoto wa mjomba wake ambaye yeye alimposa lakini walimkataa. Tunaelewana eneo hilo? Unaenda kuwa msuluhishi wako ni shemeji yako, kaka wa mkeo, mtoto wa mjomba wake, na alitaka yeye amuoe lakini wakamkataa, wakakupisha wewe. Unadhani ana maslahi na suluhu yenu? Atatamani isiwepo suluhu, aache, asifikiko wapi? Wewe wangu tu bwana, toka siku hizo umerudi hujarudi, sasa unasemaje? Kwa hiyo utakuta
wakati mwingine tunapoendea hii migogoro kwa utaratibu sio huu, hupelekea kuharibika ndoa, kwa sababu nje ya utaratibu huu ni masuala ya kuumbuana. Unaita watu ambao si ndugu wa kuzaliwa, si nini, wanajua aibu za mkeo au wanajua aibu za mumeo. Mtu anafikiria yaishi akinaona na ulivyomnadi yule bwana yuko hivi, usimuone vile bwana mvivu, hata kuna operation, walikuja watu kufanya operation bure, yeye anaficha maradhi tu yale. Mimi nastahimili sana, ana kizigo yule. Mimi navaa kanzu kubwa, hata mtu ajui una nadi namna hii hadharani bwana. Sasa kila akifikiria anaona hufai tena. Mimi basi bwana, mimi nishakuacha. Anaweza mtu akakataa kurudi kwenye ndoa vizuri kwa kufikiria kwenye tatizo hili, namna mlivyoliendea, yeye aliumbuka, mtaa mzima wanamjua aibu yake hapa. Lakini ukipita kwenye mapito haya alioelekeza Allah, inakuwa ndani ya familia. Na jambo la kufurahisha, mpaka hivi sasa kwenye mamlaka zinazotawala, ukenda na jambo la kifamilia la mgogoro wa ndoa, labda itokee jinai, umempiga kaumia, lakini kama hivi tu, hata kituo cha polisi wambia, nyinyi nendeni kakaeni kama familia, mkishindwa mtaleta hapa. Wangependa mmalizane wenyewe. Sasa hujenda wewe mwenyewe, hujamwaidhi, hujafanya lolote, unamwendea mjumbe wa nyumba 10 mzee Joni, unakwenda kumnadi mkeo, mbishi, usimuone vile bwana, tunastahimili tu, unene ule uona wa asili tu, lakini sio kama nina raha, nimebeba majukumu mengi. Sasa matikini mama watu mtaani na majumba yake, watu sio vile bwana, hamna kitu mle bwana, alilalamikia mimi hapa, mle mzee bwana anaishi katika jahannam, usimuone vile mashungi tu yale. Sasa tofauti kabisa. Kwa hivyo niseme tu kwamba tulichelewa sana kufika, tumetumia muda wa ziada, lakini nataka kuseme yako mengi sana yale ambayo, na hayo yote tuliyosema hapa hakuna hata moja ambalo haliwezekani. Kweli si kweli? Yote yanawezekana yakafanyika na watu tukaishi maisha ya ndoa ya raha. Na hakuna raha katika dunia kuliko maisha ya ndoa. Na kushangaa ndugu yangu, tatizo liko wapi? Wewe tayari? Mezani bado na wewe. Tatizo nini? Pesa. Tayari. Bado hujafikiria. Kama tatizo pesa, tuambizani jamani. Ziko ndoa za watu 200 kunaweza tukapata fursa. Sheikh Abdul Qadir Adali anataka kumaliza mabachelati. Sasa kama wapo, tuambizeni jamani. Kwa haya tuliojaliwa kuyazungumza, hizi ni miongoni mwa sababu zinazochukua nafasi kubwa na zinaweza kuepukika. Unaweza mtu ukawa una lengo lako la ndoa, ukaolewa ukijua, ukiwa una lengo faida yake nini? Hata akikuja mtu bwana, usione vile bwana, yule ana hivi hapa. Mimi lengo langu ni kupata mume mwenye adabu zake, mwenye heshima yake. Na yule ana heshima. Hiyo kuwa hana hela usiniambie, sio tatizo. Lakini kama unaoa huna lengo, umezolewa tu, ndoa zinaisha haraka. Elimu ya ndoa, kujua haki za wanandoa, naam, unaweza. Niliwahi kunukuu baadhi ya vitu, nilidhani kutakuwa na muda wa kutosha tuwasomee, lakini haupo wa kutosha. Si vibaya tukawapa baadhi ya dondoo chache, mtazirejea kwa wakati wenu. Tulisema ukorofi wa wanandoa ima ni mke au mume. Ikiwa ni mke, ziko hatua zile ambazo zimetajwa kwenye aya ya ngapi? Aya ya 34 surat An-Nisa. Allah anasema wallati takhafuna nushuzahunna, na wale wanawake ambao mnachelea, mshaona alama zote za ukorofi, fa'idhuhunna, basi wapeni mawaidha, waonyeni.
wahjuruhunna fil madaji'i, na wahameni katika malazi. Hebu tengezeni mzungu wa 4 kwa muda. Wadhribuhunna, na wachapeni, lakini bila kuwajeruhi, bila kuwatoa damu, bila kuwapasua. Kenda akasema fa in ata'nakum, ikiwa watakutiini, ukorofi umeisha, fala tabghu alaihinna sabila, mstafti zina njia ya kuwaonea. Mtu ashajirekebisha, anakuja kupokea leo, wewe nini? Si ukajeuri wewe? Kiko wapi sasa? Yaani unalianzisha lile lile. Fala tabghu alaihinna sabila, mstafte njia za kuwaonea. Angalia Mwenyezi Mungu, inna Allaha, hakika Allah, kana aliyan kabira, amekuwa yeye ni wa juu na ndio mkubwa zaidi. Kama unajiona wewe kuwa muume, siji ndio arijalu qawamuna, unadhani ndio maana yake hiyo, basi Allah aliyan kabira, kuwa na adabu, madam kajirudi mwenzio yaishe. Hiyo ni aya ya 34 ya sura ya kina mama, surati An-Nisa. Lakini ikitokezea kwa gogoro kumbe la upande wa muume, muonevu, dhulma na kadhalika, tunaenda aya inofuata ya 35 ya sura hiyo hiyo, wa in khiftum shiqaqa bainihima, mkihofia na mkaona viashiria vya mpasuko kati ya wanandoa hawa, mke na mume, fab'athu hakaman min ahlihi, basi mwekeni muamuzi upande wa mume, 1, 2, 3, kwa kadiri ya ukubwa wa tatizo. Wa hakaman min ahliha, na muamuzi. Hakam ni muamuzi, hakim ni hakimu. Hakam ni muamuzi, maana yake mtu yoyote ambaye mwenye tatizo wanamridhia maamuzi yake, hata kama hakuwa rasmi, hakusomea sheria, pengine ana busara tu, anaitwa hakam. Yule wa mpirani, yule anayesema wewe umeunawa, umeukosea, yule ni hakam, kwa maana muamuzi. Sasa wekeni muamuzi min ahlihi, awe 1 au 2 kwa kadri ya haja. Wa hakaman min ahliha, na muamuzi mwingine atoke upande wa mke. In yurida islaha, ikiwa mahakimu waamuzi wa pande mbili watataka mambo yatengemae, sio yule aliyokosa sasa akaona fursa kwake. Allah anasema yuwafiqillahu bainahuma, Allah atawawafikisha, jambo litaisha, zengwe litaondoka, na upendo wa dhati utarejea kwa wanandoa hao. Nitaka hizo muone, kwa sababu ndizo zinazolinda au zinazotupa dira ya kuelekea migogoro ya ndoa. Na kuna ile kule 200 kama sikosei na 28 ya kwenye Bakara inayoainisha kwamba kwenye maisha ya ndoa tuna haki za pande mbili. Walahunna mithlu alladhi alayhinna bilma'ruf walirrijali alayhinna daraja. Sasa kuwa na daraja na kuwa wewe ni katika kawamu, maana yake msimamizi. Hivi kama tuna kampuni, msimamizi na yule aliyokaa anasaga miguu kwenye jiwe, nani anayefaa kujivunia? Kwa sababu katika taasisi ya familia tuna mama, tuna baba na hawa vijana wetu. Sasa baba yeye kaamba wewe ndio msimamizi pale, angalie mambo yanaendaje. Na mwingine sio msimamizi, ni malkia. Sasa hivi nani aliyopendelewa zaidi? Ni mie msimamizi ndo kajuani kuangalia mambo yanaenda au hayaendi, au huyu malkia alokaa ndani? Na wewe kule unaosimamia, inawezekana unasimamia marobota ya mkonge, mawe, matipa, lakini huyu anasimamia binadamu, watoto, ahakikishe kwamba wanakuwa vizuri, waje kutusaidia mbele ya safari, wawe viongozi wazuri kwenye nchi,
wawe viongozi wazuri kwenye dini. Huyu mama ufalme wake anaangalia binadamu, vichwa vya watu ambao wanatarajiwa mbele huko waje kuwa maulama, waje kuwa viongozi wa kiserikali, waje kuwa hivi, waje kuwa hivi. Huyu yuko nje huko anahangaika na mijiwe, kubeba, kupasua na kadhalika. Lakini kwa vita ya kifikra, wako kina mama wengi anapenda akaijuani. Unakuta mgari pale unanyonya kinyesi, na yeye kakaa na gloves zake, kavalishwa mabuti yale ya mpira, anajiona kafika safari yake. Upumbavu tu, ushetani tu. Anaweza kabisa akaitia tobo ndoa yake kwa ajili ya kumhusudu yule. Tafadhalini, ile sio nafasi yake. Ziko kazi za nje za kina mama: muuguzi, daktari, mfamasia, mwalimu na kadhalika. Sio kwenda unapanda katika mtipa, hata hilo lango lenyewe halifungi vizuri, umekaa juu ya vifurushi vya nailoni vilivyojazwa vinyesi, ndio unaona kazi hiyo ya kukataa kukaa kwa mume. Unajielewa wewe kweli? Lazima ujitambue bwana. Tukio la mwisho kabisa linalowaponza wanandoa na hasa kina mama ndoa zivunjike, kutojitambua. Kutojitambua. Tumewahi kusikiliza kesi nyingi za kina mama, anafanyiwa madhila, unaona uchungu. Huyo mume yuko wapi nikashughulike naye? Basi ukimwambia hayo atasema nimemdhalilisha mbele za watu. Familia hiyo ilinipigia simu kwa Sheikh, sisi tuna kijana wetu kaolewa. Maisha ya mume na mke wote maskini wala hoi. Lakini amehangaika hapa Dar es Salaam, akapata mitaji ya biashara, akawa toka nje ya mikoa. Hali kidogo ikawa imeboreka ya kimaisha. Sasa hana habari na huyu binti yetu, amembwaga, amempata mtu mwingine tunavyosikia. Ana miezi zaidi ya 5-6, hana habari na huyu binti yetu. Mmeshachukua hatua gani? Tumempigia simu aje akae tuwasikilize kama kuna tatizo. Anasema yeye hana muda wa kukaa kikao na mtu. Mwambieni basi amwache binti yenu. Anasema mimi ninajua kuoa, siji kuacha. Nikasema kamripotini polisi akamatwe. Kule ukenda polisi kuna mambo ya kitwahuti. Nikaambia basi nendeni msikitini kwa maimamu wakamkamate huyo mtu. Maadamu mnaogopa kule kuna utaghuti, sasa nendeni msikitini mkawaambie maimamu na muadhini wake wakamkamate huyo mtu. Watampataje? Ndio maana nikakuelekeza, nenda kwa watu ambao wana uwezo, wana mamlaka ya kukamata na kupeleka mahabusu. Akishafika mikononi mwetu, tutamsomea hizi aya za ndoa. Wewe unatakaje? Hata hivyo ataona sisi kama si watu wazuri. Nikaambia basi nyinyi ndio wabaya wa huyo mtoto wenu, mmeshindwa kumsimamia. Haki ziko wazi, wallahi iko hivyo. Sasa imekwenda akasema atamwacha. Amemtelekeza muda gani? Huo muda aliyomtelekeza huo mtozeni gharama zote. Unapajua harama hii tulimfanyia bwana mmoja Msomali pale, alimwacha mama mmoja, kamtelekeza, akaja kutulalamikia, tukamtafuta tukampata. Wewe bwana vipi? Hii tena iko mpata raka yake. Ngambia kwanza toka lini? Umeshamwacha toka miaka hiyo? Hivi sasa madam ushakuja hapa kuleta maneno hii mingi, mimi nitaacha. Nikamwambia huyu mkeo umemtelekeza kwa muda gani? Tukafanya hesabu, inafika miaka karibu 5 au 4 na. Kama sasa kwa usalama wako fanya hesabu. Chai asubuhi kiasi gani huyu mkeo? Tujalie kwa uchache kikombe kimoja na maandazi 3. Mara hiyo miaka 4. Mchana angalau dagaa nyama fungu moja
na sembe robo kilo au mchele nini, tukafanya hesabu, tukapewa na sisi, usipomlipa hizi, mlipe hizi afu unamwacha. Sio kumwacha ndio dawa yake, kwa sababu hizi zishathibiti ni mkeo. Ilikuwa umlishe muda wote huu, umvike muda wote huu, umpe matunzo ya makazi na malazi muda wote huu. Hujafanya hivyo, sisi mashahidi, utaenda pale. Na bahati nzuri Mungu kajalia moga wa polisi akaleta basi milioni 5 na kidogo, biasi za mwachi. Mpe matunzo. Talaka ya kwanza hii, mpe matunzo. Basi talaka 3. Haya, potelea mbali. Mjinga mmoja wewe. Kwa hivyo hawa kina mama nao shida nyingine zinawakuta, ndoa zinakufa. Ili kuacha wana ndio suluhu. Unaachwa, lakini kuna haki zako wewe kabla kuachwa ulitelekezwa. Una miezi 5 6 ulikuwa kwa kaka zako. Miezi 5 hicho ni chumba, kodi ya miezi 5 hiyo hapo ulipokuwa. Lazima uidai. Kwa sababu hujaachwa. Kula asubuhi, mchana na usiku kwa miaka hiyo, akupe senti zako za hayo. Baada ya hapo sasa, kama talaka moja, dai mutaa. Kitoka nyumba, unatoka pale. Kama anasikiaga utaambia ukitaka kuoa siku hizi utatia nadhari. Umezoea kwa watu wasiojijua, hao wanaofanya kama vidagaa mkia, anaokota, anatupa, anaokota. Hakuna kitu kama hicho. Kesi mnazotuletea zinatusikitisha. Yaani mtu anaacha mke alioacha, unafikiri kama si Muislamu, mambo ya ovyo ovyo. Alhasil khabari kubwa. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.